Yanga walikuwa na kila sababu ya kuondoka na alama 3 kwa namna walivyocheza mechi dhidi ya Ali juzi, ama wewe ulikuwa uone hiyo alama 3 bila dakika 90. Sema kwa sura hiyo kaka, kwa yani unaposema walikuwa na kila sababu, ni swali ameuliza, lakini yani nimependa jinsi Juma alivyoshift kutoka kwenye kuliweka kama maoni mpaka nikawa swali. Kuongoza sio shida Juma. Ndio maana mpira kuna dakika 90. Nadhani tulikuwa tunaangalia mpira wote kwa pamoja pale, tulikuwa tunazungumza kwamba kuna kipindi cha pili pia, unanielewa Of course walitangulia kupata goli la uongozi, lakini kwa watu ambao tulikuwa tunafahamu, tulikuwa tunajua bado mechi haijaisha. Mechi bado ni ngumu kweli kweli, alafu Yanga walikuwa wanacheza na timu bora kweli kweli. Wanacheza na timu ambayo ina quality na wanaweza kupata matokeo ya ushindi popote pale. Kwa hiyo baada ya kupata goli moja, ulikuwa utarajii kuona kwamba Yanga ile mechi ameshinda moja kwa moja, kwa sababu ulikuwa unajua wale ni watu ambao wanabadilika na wataifunga Yanga kwenye mazingira yote yale, ikiwa kwenye kushtukiza. Na kitu kikubwa walichokifanya ni tunajua kwamba Yanga wako nyumbani, tunawaheshimu, japokuwa sisi tuna quality kuliko wao. Wamiliki mpira kwanza, hapo sisi tutakuwa tunashambulia kwenye mashambulizi ya kushtukiza, kitu ambacho mara nyingi Ahad wanapocheza away wamekuwa wakifanikiwa. Na ndio maana mimi huwa nashangaa sana nikiona timu ambayo haina quality kubwa ukikompea na Ahad pengine na Mamelodi profile za wachezaji mmoja mmoja, alafu hasa kwenye mpira wetu wa Afrika kwenda wewe ukaenda kufunguka. Mara nyingi lazima uadhibiwe tu ukienda wewe unajaribu kufunguka. Lazima ukubali kuwa timu ya pili, na ndio hali hiyo imekuwa ni kama silaha yake. Licha ya ubora aliokuwa nao na experience kubwa ambayo anayo, anavoenda away huwa anakubali kuwa timu ya pili, na nzeni huwa anafanikiwa kwenye mashambulizi ya kushtukiza. Kwa hiyo Yanga approach yao ilikuwa iko sahihi kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini sidhani kama walikuwa wamedominate game kiasi ambacho cha kusema kwamba walitengeneza nafasi nyingi za kusema hii mechi ilikuwa kwenye mikono yao. Kwangu mimi naamini ni fair result. Yani ile moja mimi naamini ni fair result. Fair result kutokana pia na profile na quality ya Al Ahly. Lakini George, kuna nafasi ambazo zilipatikana sana katika ule mchezo. Tutaanza kuangalia nafasi moja baada ya nyingine pia, kabla pengine ya kuangalia baadhi ya mambo mengine. Kuna nafasi ambayo alikosa Ahmed Zizo kipindi cha kwanza before Yanga hajapata goli. Hebu tuifafanue ile nafasi. Kwa nini alikosa ile nafasi katika eneo lile ambapo ni kama alikuwa na advantage kubwa sana ya kufunga au kutoa pasi kwa Mahmoud Trezeguet? Kwanza ile nafasi ilizalishwa kutoka kwenye mchezo wa wazi. Al Ahly walikuwa kwenye umiliki wa mchezo, na nafikiri walikuwa wameanza kujenga mashambulizi yao kutokea kwa bwana mdogo pale golini. Na ambacho walikuwa nakifanya kitu cha kwanza ni baada ya Max, pia kosa la Max kwenye ule mpira kitu cha kwanza ambacho walikuwa wanahitaji kufanya ni kwamba sisi tuna mpira, kwa hiyo tunatakiwa kuwa na subira, kwa sababu Young Africans bila ya mpira muda mwingi ni kama walikuwa wanakubali kurudi nyuma kidogo, kwa maana kwamba tukiwa press watu kwa pupa wanaweza katuletea shida. Kwa hiyo na Al Ahly ambacho kwa target ni kwamba watu lazima tuwalazimishe sisi watufuate kwenye eneo letu, na mtu ambaye alifanya kazi ya ziada kwenye lile tukio ni bwana mdogo Marwan Othman. Ni mshambuliaji wa kati, lakini kuna muda nikakwambia angalia bwana mdogo namna ambavyo anawavuruga Baka pamoja na Mwamnyeto, kwa sababu nafasi yake uwanjani ilikuwa na wakati mgumu sana. Kuna wakati anakaa katikati ya watu wawili, kuna wakati anakuja mpaka kwenye eneo la kiungo. Kwa hiyo ambacho kwa kifupi tunasema ni roaming number 9. Kitu ambacho kilikuwa kinamletea ugumu zaidi Bakari ni alikuwa anashindwa kutambua ni muda gani anatakiwa kumfuata yule bwana mdogo na muda gani anatakiwa kubaki kwenye ule mstari wa ulinzi. Sasa kuna muda ambao alimfuata and then akachelewa kwenye ile tukio la kushinda ule mpira kwenye ule mpambano. Marwan alichokifanya ni kupiga back pass, pasi ya kurudi nyuma. Kwa sababu unapopiga pasi ya kurudi nyuma, kuna timu ambayo inafanya progression ama inaendeleza mashambulizi kwa kupiga pasi zinazorudi nyuma and then pasi zinakuja tena kupigwa kwenda mbele. Alikuwa anajua tayari napiga pasi kwenda nyuma, lakini nimeshamuondoa Bakari kwenye nafasi. Zizu alifanya movement ama alifanya mkimbio katikati ya mabeki wakati wawili ambao tayari walikuwa wameacha nafasi iliyokuwa wazi. Pasi ilivyopigwa, Zizu kila kitu alikifanya sahihi. Touch yake ya kwanza, lakini kitu ambacho alikuja kukosea, tayari alishaonyesha dhamira kwamba mimi na attempt, kwa maana kushoot ule mpira kuelekea kwenye lango. Kiufundi unasema kuna hiyo mbinu ambayo mchezaji anaweza kanaonyesha kwamba ana dhamira ya kupiga ule mpira moja kwa moja, lakini ni kutaka kuchukua umakini wa golikipa. Na of course golikipa Diarra alishaenda kubana ile engo ambayo Zizo alikuwa anaenda kuitarget kwa ajili ya kuweka mpira kwenye wavu kabisa. Trezeguet alikuwa anafanya movement, lakini Trezeguet naye kasi yake ilipungua.
kwa sababu aliamini Zizo anamaliza kila kitu. Na Zizo ni kama kuonesha kama anataka kutoa pasi. Yeah, inawezekana wazo lilikuwa sahihi la kupiga ile pasi, lakini pasi haikuwa na nguvu. Yani pasi itakiwa kuwa na nguvu, ama itakiwa kwenda kwa kasi zaidi ya ile ambayo aliitumia pale. Lakini pia nafasi nyingine ni nafasi ambayo ilizaa goli kwa Young Africans. Kitu ambacho kwa nakifanya Young Africans wakati wanapata ile goli ni kama ile tukio lilikuwa linajirudia. Muda mwingi kwenye mchezo kipindi ambacho wanapata mipira ya kutengwa, hasa mipira ya kona, walikuwa wanatumia mtindo ule ule kwamba hawapigi kona moja kwa moja. Wanaanziana pass fupi and then mpira unatengwa kwenda pembeni, yule mtu aliyotoka kupiga ile kona anaenda kudumbukiza cross kwenye box moja kwa moja. Haikufanikiwa mara kadhaa kutokana na usahihi wa cross ambazo zilikuwa zinafanyaje zinapigwa. Lakini pia matumizi ya muda ya kushinda ile mipira ya cross kwenye box haukuwa sawa sawa. Lakini baadaye alikuja kufanikiwa, na pale unampa credit Pacome kwa sababu kuna wakati unahitaji wachezaji wako bora kuonyesha ule uhusika wao ndani ya mchezo, kwamba hiki ndicho ambacho mimi naweza nikafanya ili kuleta tofauti kwenye mchezo. Na utampa pia credit Baka kwa sababu ameuwini ule mpira kwenye mkusanyiko wa watu wengi. Ule mpira Baka kuushika, mimi binafsi nimejitahidi kurudia ile tukio, sijaona kama ameshika ule mpira. Engo za watu waliokuwa wanarusha matangazo, kwa sababu niliambia ameshika siku ile, nilijaribu tena kwenda kufuatilia na kufanya tathmini, sikuona kama hata mimi sijaona kiukweli. Lakini pia kuna nafasi ambayo aliipata Max Kiza. Pacome alipiga cross kwenye eneo la 18 na Max alishindwa kutumia nafasi ya wazi kabisa juu. Ilikuwa ni free header. Na mimi hizo nafasi wakiwa wanazikosa ndo nasema hii kauli ya kwamba hizi ni timu kubwa kwamba inatoka wapi na watu wanatengeneza nafasi? Kwa nini watu wasiweke kambani nafasi? Sasa hapo ndo timu kubwa ndo haikosi nafasi. Timu kubwa haikosi nafasi. Hujaelewa jemedari. Yani anamaanisha kwamba kama Young Africans walikuwa wanapata nafasi dhidi ya wageni, kwa nini tunasema Young Africans ama timu kutoka kwetu hapa zikicheza na hivyo kubwa haviwezi kupata matokeo? Yaani tuwezi kuwafunga wale, ni wale wako juu. Hata ukifungwa 9 bado nafasi utapata na utakosa. Kwa nafasi kutengeneza ndo mpira. Tofauti huko kwenye matumizi ya hizo nafasi. Sasa kwa nini watu wasitumie na ni half chance kabisa zinaonekana, zingine ni big chance? Si ndio maana nasema mpira ni mchezo wa makosa. Unafikiri anakuwa anadhamiria nini? Anadhamiria kufanya kitu sawa sawa, lakini anayefanya hivyo ni binadamu. Basi wanafungika. Nani afungiki sasa? Kwani kuna timu haifungiki? Yawa. Sisi tunazifunga hizi timu. Al Ahly washafungwa hapa na Yanga 2017, Simba washawahi kufunga hapa 2022, 2021. Wanafunga, lakini kwa sababu wana quality kubwa, ubora wao ni wa juu zaidi, wana nafasi kubwa kukufunga wewe kuliko wewe utakavyoweza kuwafunga. Lakini hicho ni kitu kipo, kiondoi kwamba hawezi kufanya makosa. Kwa sababu ni binadamu, wanafanya makosa. Sasa ingekuwa wao wako sahihi tu, ingekuwa kila wakienda wanafunga. Lakini wenyewe kwa mfano kama hiyo nafasi ya Zizo mnaizungumza. Katika hali ya kawaida kabisa, katika hali ya kawaida, unapokuwa kwenye engo kama ile, ukitaka kufunga unafunga engo gani? Engo ya pili. Ndiyo. Sawa? Na kwenye mpira aliyekuwa na mpira ndiye anayedictate pace ya watu wanaokwenda kumpa support. Kwa sababu yeye hawezi kureduce pace kukusubiri wewe. Sahihi. Sawa? Kwa hiyo mtu ambaye alipaswa kuwa na pace ya Zizo ilikuwa ni Mahmoud Trezeguet. Lakini katika hali ya kawaida senior professional player, unajua mpira utafungwa, kama ni kufungwa utafungwa kwenye chuma cha pili. Ni wajibu wako kwenda kuhakikisha mpira umeingia au una tap in. Lakini Trezeguet aliamua kwamba bana yule anafanya nini? Anafunga. Kumbe mwenzie maamuzi yake ni kukupasia wewe ufunge kirahisi. Kwa hiyo hata kama mpira ungekuwa wa kasi, umekuwa mdogo, haukuwa mdogo hivyo, ila Mahmoud yeye aliishia njiani akiamini yule anamaliza shughuli. Na mimi naamini, unajua cha kwanza ambacho nilikiona kwa Zizo ni namna ambavyo aliskana. Aliona kabisa kuna mtu kachungulia, kama mtu anakuja. Option ni moja tu, hapa nina goalkeeper, alafu niko kwenye chuma na mtu anakuja. Only way naweza kufunga kirahisi ni kumpasia mtu ambaye anaona goli vision kubwa. Na ukiangalia kwenye yale mazingira, yani kwa akili ya kawaida tu, ukiwa hata ni mlinzi, option ya kwanza tunasema kwenye yale mazingira tunazima far post isionekane kirahisi, kwa sababu nia post tayari goalkeeper yupo. That's simple. Na ukiangalia upande ambako alikuwa anatoka Trezeguet ni upande ambao ulikuwa uko wazi na hauna pressure ya mtu yoyote
ukitaka kufunga pale goalkeeper akisimama tu hivi ukimpiga mpira haupiti kwa sababu mpira sio mkuki, utagonga utatoka, lakini njia rahisi ni kule. Lakini possibility, kwani magoli mangapi tumeona makipa pale pale wanapigwa tobo? Sawa, lakini kwa mfano hata tuangalie hata goli la Mateo siku ya jana. Yes. Engo ilikuwa tight, lakini kutokana na uwezo aliokuwa nao amejaribu na goli limeingia. So unaweza ukapiga pale pale near post, kipa aka save, lakini bado pia unaweza ukapiga goli likaingia. Possibilities ndio nadhani tunaongelea. Unajua makadirio. Hapo tunabishana. Hatubishani. Yaani mpira una utaratibu wake. Eneo gani unaweza ukafanya sahihi kulikoni eneo jingine. Utakapopita mpira ukampita goalkeeper tobo, ni katika ubinadamu, ni makosa yapo kwenye mpira, lakini unapocheza mpira una utaratibu wake. Ukiwa engo hii, engo ya pili ndio kuna nafasi kubwa ya kufunga. Ni sawa sawa na mimi na mpira nimekupasia ya Juma. Pasi imefika, lakini pasi ambayo itakiwa niipige labda ni kwenda kwa jemedari ndio ingekuwa sahihi zaidi. Lakini itafika kwako na tutahesabu imefika kwako, lakini sio sahihi. Sasa kwenye kukosa chance, nadhani ndo shida kubwa sana ya Yanga kwenye hii michuano. Kukosa nafasi. Poteza sana nafasi. Kuna nafasi moja alipata Duke Abuya mwishoni kabisa. I mean pale game ujue iko square 1-1. Lakini mpira Duke ukimwangalia tayari upepo ulikuwa umekata. Amechoka kabisa. Yaani unaona hata alivyokosa reaction yake ni mtu ambaye amechoka kabisa. Yaani hakuwa na kingine cha ziada cha kufanya. Wewe unazungumzia hiyo nafasi. Kuna free header ya Max. Yes. Yaani unajua mimi ni shabiki mkubwa sana wa Max Mpia Nzengeli. Kwa sababu ni mchezaji ambaye ana work rate uwanjani, anakimbia eneo kubwa. Lakini Yanga wanacheza na 4-3-3. Yanga wana Damaro, Yanga wana Duke Abuya. Hawa wote ni viungo wazuiaji. Huu unatumika as a number 10. Tunachokihitaji, tunahitaji creativity. Tunahitaji assist, tunahitaji magoli kwa sababu una hiyo license ya kufika mbele. Ndio maana hizo nafasi zinakukuta. Lakini nenda katazame Max dhidi ya FAR Rabat. Poteza nafasi zaidi ya 3 za wazi. Angalia Max dhidi ya National Al Ahly away from home. Sikumbuki mechi ya JS Kabylie, lakini nakumbuka mechi ya Al Ahly. Max kapoteza nafasi 2. First half kapoteza nafasi, second half kapoteza nafasi. Juzi game iko square 1-1. Kipindi cha pili tulikuwa tunazungumza sio dakika ya 70 ngapi, ni free header. Tulia, weka mpira kambani. Max hawezi. Amewahi majukumu yake, mama anafanya vizuri. Wewe ni kiungo mshambuliaji. Wewe ni kiungo mshambuliaji. Labda Juma niongeze kitu. Malizia Hans. Wewe ni hata kama ni beki. Hata kama ni beki, lakini umeenda kwenye box la mpinzani. Mbona Kagoma kafunga? Jana mbona Kagoma kafunga? Mbona Kapombe kafunga? Tuseme kwamba sio jukumu lake mama. Una nafasi, ni Champions League, convert liwe goli. Kwa mbaya zaidi, yule ni number 10. Yule ni number 10. Anajua nini cha kufanya anapokuwa kwenye eneo kama hilo. Anatakiwa kuangalia umaliziaji wake. Bidhaa yake ya mwisho imeshuka sana. Lazima afanyie kazi umaliziaji wake. Lakini ile leo ina mtu zaidi ya yeye. Kwa nini mwalimu? Lakini mpira ulikuja kwa Juma. Ni nani? Max anatumika kama number 10. Okelo alikuwa anatokea wide. Tunasema kwamba Yanga hawezi kuwa na namba 10 mwingine zaidi ya Max ambaye ni goalscorer pia. Of course wamesign winger mwingine. Tunatarajia Okelo ataanza kutumika kwenye namba 10. Yes. So naturally Okelo sio winger. Kitendo cha kumweka pembeni ni kama unakuwa una limit uwezo wake kwa sababu he's a pure playmaker. Ana uwezo wa kuchezesha timu na bado ni pure creator. So anahitaji huo uhuru kuwa nje ya boxi, aangalia muone depth na mwekea wapi, au angalie mawinga anaweka wapi. Sasa kumweka pembeni unamlimit. Tunatarajia labda huyo Jamii aliyeingia winga atarudi wide na Okelo ataingia. Sasa kwa Max bado ataendelea kucheza. Ni aidha anatokea wide au anacheza kama kiungo sio mzuiaji, lakini bado ana nafasi yake. Unapopata nafasi i-convert, weka kambani. Max anakosa sana magoli. Max unajua hata lile goli alilokosa, unaangalia reaction ya kocha Pedro, ameshika kichwa. Yaani anajiuliza, yani nafasi gani unahitaji kufunga? So hii ni Champions League, sio mashindano ambayo utapata nafasi 10. Juzi wamejikaba wenyewe. Wamejikaba, sio kama Yanga hawaja create nafasi. Credit kwa kocha Pedro Gonçalves. Alichokifanya nadhani juzi, na tulikuwa tumezungumza Ijumaa kwamba Yanga lazima waya target zaidi maeneo ya pembeni, kwa sababu mafullback wao wana license kubwa ya kwenda mbele. Lakini upande mwingine fullback anayetumika
naturally sio fullback, yule anatumika kama makeshift fullback kwa maana ya kuka. Yes. Kwa hiyo ukimpressurize kuna uwezo mkubwa sana wa kucreate kutokea pembeni kwenye maeneo yote mawili kwa Hani na Kuka. Alichokifanya ni nini Pedro? Tunacheza kwenye 4-3-3 lakini nitahitaji kuya overload maeneo ya pembeni. Nitahitaji kuwa na idadi kubwa ya wachezaji maeneo ya pembeni. Unajua ni nini ambacho kinatokea? Yanga tukiwa tunatoka nyuma, nitabaki na mabeki watatu. Kwa maana Jobu defensively ni mzuri kweli kweli. Going forward ana matatizo yake. Kwa hiyo Boka nitakupa uhuru wa kwenda mbele zaidi kuungana na Pacome. Kwa hiyo flank ya kushoto Yanga walikuwa na watu wawili, Boka na Pacome, muda mwingi wako kule. And then anabaki Mwamnyeto, anabaki Baka, anabaki Jobu. Mbele yao sasa anabaki Damaro. Ukiwa ni number 6, mimi nimependa jinsi ambavyo Damaro juzi amecheza mechi yake. Number 6 utaki kuombea mipira hapa mbele hawa washambuliaji wawili, kwa sababu Ahli walikuwa na defend kwenye 4-4-2. Badala yake unatakiwa kuwa nyuma yao, na unachotakiwa ni kumove kuja kuombea mipira pembeni. Ndio kitu ambacho Damaro alikuwa anafanya. Ataangalia kuna nafasi katikati ya hawa washambuliaji wawili ambao wanatengeneza line, penetration itapigwa na Baka, ata receive, atasogeza mbele. Akiona hawa washambuliaji wawili ambao wanatengeneza line ya kwanza, basi atakwenda pembeni kuomba mipira, atasupply mbele. Alifanya kazi nzuri. Kinachotokea mbele ya Damaro anabaki nani? Anabaki Duke Abuya, kwa sababu naye alikuwa anacheza kama kiungo mshambuliaji muda mwingi. And then Max pia Nzengeli anakwenda upande wa kulia kuungana na Okelo. And then Dep kwa sababu ni mzuri, ana uwezo wa kudrop, ana drop kuja kuungana na Abuya, ni kama namba 10 wawili. Kwa maeneo ya pembeni una Boka, una Pacome Zouzoua, kwenye namba 10 una Depo, una Duke Abuya. Pembeni pia huku una Okelo, una Max pia Nzengeli. Kwa hiyo maeneo yote ya pembeni tayari Yanga wamea overload. Na ndio walikuwa wanaonekana kuwa hatari zaidi hata kwenye zile nafasi ambazo walizitengeneza. Okay. Sawa. Evans, mwalimu anaanza na mabeki watatu kwenye mechi kama hii, na sio mara ya kwanza. Yeah. Kwa maana kwamba kuanza na Mwamnyeto, Baka na Dickson Job. Kwa jinsi kiwango cha Mwamnyeto kilivyo, mwalimu ni kama anajaribu kuriski vyote. Yani kama anakuwa na ule ulafi sasa kwamba sitaki kumwacha beki mmoja nje, kwa sababu Mwamnyeto moto umewaka, Baka tunafahamu ubora wake, Job pia tunafahamu ubora wake. Kuliko niache beki mmoja nje, naanza na proper right back au beki wa namba 2 wa asili, bora nianza na beki wa katikati ambaye ana instinct za kucheza beki namba 2, lakini nisimwache beki kama Mwamnyeto bench. Inawezekana ndio kitu kama hicho anakifanya? Inawezekana, lakini mimi sidhani. Unajua ni anataka kutengeneza tu balance kwenye eneo la ulinzi. Ikitokea hatuna mpira, tunaweza kuwa na idadi sahihi ya watu kwenye eneo la kuzuia, na ni watu ambao wanaweza kukupa 100% ya kwenye eneo la kuzuia, kwa sababu hiyo ndio shughuli yao ya kila siku. Na mzungumza Mwamnyeto ndio mtu ambaye amepiga pasi nyingi sana kwenye mechi ya Ahad. Ni kwa sababu ana huo utimamu wa kupasia. Ni moja kati ya wachezaji ambao kuna baadhi ya mipira tulikuwa tunahitaji iondoke kwenye lango la Yanga, alikuwa na uwezo wa kupiga pasi kwenye umbali mrefu na ikawa ni pasi sahihi. Ni kwa sababu pia hiyo pressure amekuwa hana kwa kipindi cha hivi karibuni. Unajua nyakati za nyuma hapa alikuwa anakutana na hiyo pressure kubwa. Kama unakumbuka kuna nyakati Hans alisema katu hadi mshahara kama unakumbuka. Kwa kile kipindi naamini amesahau yaliyotokea, lakini sasa hivi amerudi kwenye form ambayo watu wengi wamemjua. Nondo Mwamnyeto amekuwa na hiyo discipline kwenye eneo la kuzuia. Nafasi ambayo tumetoka kuizungumza ya Trezeguet ambayo yakufika, yeye ndo alienda kuintercept mpira, akaenda kauweka nje. Kwa hiyo naamini mwalimu ameamua kwenda hivi kwa sababu amejaribu kwenye mechi kadhaa na imekuwa inampa matokeo sahihi, na ndio maana bado ameamua kuendelea kuishikilia. Kwa kwangu mimi ni performance ya wachezaji hao itaendelea kuwa hivi. Ukimwangalia Baka, kuna kitu amekifanya kwenye mechi dhidi ya Ahali. Unajua kuwin duels zaidi ya 12 sio jambo rahisi. Yaani wewe juu chini kila mahali uko fit, sio jambo rahisi. Baka ni beki mzuri sana, nasema tu ndio hizo issue zake binafsi. Na hata huyo ndani Mwamnyeto kama hawajamuongeza mkataba muongeze mkataba. Alisaini mkataba. Kama amesaini mkataba muongezee mwingine. Yaani mkataba juu ya mkataba. Alisaini miaka 2. Lakini nasikia bado ndo huu wa mwisho sasa, huu msimu wa mwisho. Jemedari ndo msimu wa mwisho. Depu mechi ya pili dhidi ya Ahali anaonekana ni kama bado game inamwendea vigumu sana. Shida ni nini? Mechi ya kwanza kwangu mimi naona ni mapema kumhukumu. No, hatujamhukumu kwa sababu mechi 2 za ligi amefunga na goli 3 sasa hivi kwenye ligi. Lakini kwenye mechi ya kimataifa dhidi ya Ahli, mechi 2 hizo inaonekana ni mechi ngumu kwake. Mashindano tofauti. Unajua ugumu wa mashindano yetu hapa ya ligi ya ndani ni tofauti na mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo
tactical awareness ya wachezaji unaocheza nao kwenye mashindano ya kimataifa ni tofauti sana na wale unaocheza nao nyumbani, na more especially mechi hizo mbili zote unazozitaja ni dhidi ya Ahly. Sasa ubora wa Ahly na ubora wa Young Africa ni tofauti sana. Unajua huku kuna dominance ya Yanga dhidi ya timu hizo unazozitaja, na wafunga goli 6, sio wafunga wengine sio goli ngapi. Kwa hiyo Yanga ndio wanakuwa bora against yao watu wengine. Sasa Yanga unapokuwa underdog inahitaji ujitoe hasa ili tujue ubora wako. Otherwise bado tumpeni muda. Kwa sababu na kitu. Wakati mwingine ni kwamba inachukua muda kuweza kuzoea mazingira, wachezaji, ukaja kujitoa kwenye mechi kubwa kama hivyo. Ila na kitu. Mpaka naitwa Yanga Afrika nakosaje kitu sasa? Wewe kwa nilipomwona. Sababu Yanga wameshawahi kuleta watu na tukuona kama wana kitu. Mchezaji yote anayeitwa kwenye club kubwa kama hiyo atakuwa na kitu. Labda tu ishindikane kwamba unajua sio kila mchezaji anayekuwa na kitu anaweza kwenda kufanikiwa sehemu. Ila Jimmy, yani anachomaanisha Juma ni kwamba kwenye perspective ya ukocha, kwa sababu pia ni kocha lakini pia mchezaji yaliomo yamo. Yani ukimwangalia Yesa amefunga goli 3 kwenye ligi, kwenye mechi za kimataifa hajafunga, lakini ukimtazama yani kwako wewe mechi za ligi amecheza ngapi? Mechi 2 amefunga. Yes, goli 3. Nasema dominance ya huku ambao Yanga wanayo ni tofauti unapokwenda kuwa underdog. Crown Media. Hapa ni nyumbani.